Well, kwa majina naitwa George Joseph Msambure, ni CEO and founder wa Old School Rights, na hapa niko na familia Old School Rights. Na Old School Rights ni car club iliyopo nchini Tanzania, na tumemeja zaidi kwenye vintage cars, nikimaanisha magari ya kizamani. Lakini katika magari ya kizamani kuna migawanyiko miwili. Moja ukiwa ni classics, alafu nyingine ni vintage. Mtanisamehe kwa sababu kwa Kiswahili fasaha sifahamu, lakini tunavyosema vintage ni yale ambayo magari kuanzia labda mwaka 1800 na mpaka mwaka 1985. Hapo tunakuwa tumeachana na kipengele cha vintage. Alafu baada ya hapo mpaka mnamo mwaka 1999 tunakuwa tumezipata classics, yani gari ambazo tayari zina miaka 20 na hizo zinakuwa zinaitwa classics. Kwa hiyo hayo ndio magari ambayo sisi tunadili nayo na ambayo pia tunayo. Movement kiwalisia imeanza mbali sana, na ningependa kusema ni zamani kidogo. Movement imeanza na mimi nikiwa na umri labda takriban miaka 5 mpaka 7 ya umri. Lakini baadaye katika kukua, unajua wanasema unachokipenda unakipenda tu. Na baadaye mnamo mwaka 2016 tukaanza kufanya vitu officially, na baadaye ikapelekea kuanzisha kampuni ya Old School Rights Tanzania. Lakini baadaye tukaona tutakuwa wachoyo kama unavyokuwa na kampuni peke yake alafu hauna yani unashiriki mwenyewe, sio kitu kizuri. Na hiyo ilikuwa kutokana kwamba baada ya kukutana na kaka zangu wengine ambao wanapenda magari ya kizamani, tukaona it's well and good kuamua kuanzisha club. Na hapo ndipo pia tulipoanzisha club ya Old School Rights. Na sisi huwa tunapenda kuita ni familia ya Old School Rights, sio club, familia. Kwa ni familia yetu, na tunaishi kabisa katika misingi ya kifamilia, na tuna wigo mkubwa karibu kila mahali Tanzania. Na tunashukuru pia kwa mapokeo makubwa ya Tanzania kuhusiana na magari ya kizamani. Hapo awali ilikuwa nadharaulika sana, inaonekana labda ni magari ya wale ambao hawana hela, wale ambao hawajielewi, na saa nyingine tulikuwa tunatafsiriwa vibaya kama machizi, kwamba bwana kidogo kichwani zimefyatuka ndio maana anafanyafanya magari ya kizamani na vitu kama hivyo. Lakini nashukuru kwamba sasa hivi imeeleweka, na sio kwa wababa, pia hata kwa wamama, kwa wadada na watoto. Kwa hiyo ni imekuwa rasmi kabisa kwa macho mengi ya Watanzania. Na zaidi ya hapo pia tumekuwa chachu kubwa katika industry ya muziki, industry ya photography, industry ya movie na vitu kama hivyo. Kwa nini magari yetu yamekuwa chachu yakiweza kutumika katika mambo mbalimbali? Mnaweza mkaona baadhi ya kazi hivi karibuni tu tumezifanya za ndani na nje ya nchi. Kazi ya mwisho kabisa nje ya nchi tumefanya na Willy Paul, ambao is one of the trending songs in East Africa and West Africa pia. Inaitwa Nishikilie. And that's a good stuff ambayo tunaona kwamba kile kidogo tulichokianzisha pia kinavuka pia mipaka. Lakini pia tuseme kwamba sio Tanzania tu imeeleweka, lakini kote duniani, baada ya kuwa na allies mbalimbali kutoka Kenya,
allies kutoka United Arab Emirates, Canada, US, UK, Germany. Hao watu wote wanaona kwamba kuna input, ndio maana wameamua kuwa allies au kuwa washirika tuseme kwa Kiswahili fasaha. Na hiyo inatupa chachu ya kuendelea tena na tena katika kuendelea kujiwekeza na kupendelea magari ya kizamani katika kila kitu ambacho tunachokifanya. Na labda nieleze pia kuna changamoto fulani ambayo watu wanasema mbona na magari ya kizamani labda hayana uwezo wa kufika mbali. Mwingine atakwambia kwa mfano VW Beetles tulizonazo labda vikitembea safari ndefu vinawaka. Hizo zote ni dhana za uongo. Gari haikutengenezwa ili iwe bomu. Hapana. Ilitengenezwa ili itengeneze mwendo mtu aweze kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Hakuna mtu ambaye amewahi kutengeneza gari ili liwake. Kwa hiyo hayo yote ni mambo ya tuseme ni uongo tena mtakatifu, kwa sababu ukiona limewaka basi hilo gari lina tatizo. Aliyetengeneza hakuwa mtengenezaji sahihi. Kwanzia tumeanza hii movement na kutumia magari kwenda mikoa mbalimbali, hatujawahi kuwa na kesi ya gari kuwaka moto. Na ningeongelea tu labda kwa mfano kwenye Beetle ambazo na kombi ambazo zina kasumba ya kuwaka moto. Lakini ndo hizo hizo gari ambazo tunazitumia let's say kwenda Iringa, na kutoka Dar es Salaam kwenda Iringa kwa kombi na Beetle ni masaa 10 tu, ambao ni mwendo wa gari nyingine yoyote tu, ambao hata ya kisasa unue gari leo kutoka nchi yote hata ikiwa 2019, lakini ukifuatilia sheria za barabarani ni masaa hayo hayo 10 utafika Iringa. Kwenda Arusha ni masaa 11. Kwa hiyo bado tunaona ni magari ya kama magari mengine. Kwa hiyo hiyo ni notion ambayo pia tungependa kuiweka sawa kwamba magari ya kisasa yanafaa na ni magari kama magari mengine yoyote. Lakini kikubwa ambacho labda Watanzania wangejua, magari ya kizamani ni fashion isiyoisha. Yaani hata miaka 1000 ijayo bwana Beetle ya mwaka fulani tabaki kuwa ile Beetle ya mwaka fulani, na thamani yake inazidi kuongezeka kila sekunde inayohesabika. Inategemea ni thamani gani umeipa gari yako. Kwa hiyo kama ina perfect condition au condition sahihi kwa ajili ya matumizi, basi thamani yake inazidi kukua kadiri muda unavyozidi kwenda. Labda pia neno lingine ningejaribu kuwa encourage wa Tanzania wawe na utamaduni wa kupenda magari ya kizamani. Na niseme tumechelewa. Tatusamehe sana, lakini ukweli ndio huo, tumechelewa kutokana kwamba ukiangalia mfano wenzetu Kenya, tusiende mbali nchi nyingine kokote. Wenzetu Kenya sasa hivi wanaweza wakawa wanaadhimisha tuongelee maonyesho ya magari ya kizamani almost mwaka wa 49. Wanafanya show kila mwaka, mwaka wa 49. You can imagine sasa sisi hapa ni sawa na amna. Wao tayari wana miaka 49 ya kupenda magari ya kizamani. Sisi Tanzania tuna mwaka wa 3. Kwa hiyo bado niseme kwamba tumechelewa. Na kutokana na kuchelewa kwetu basi, pia magari yetu ya kizamani mengi tumeyakosa. Magari yetu mengi ya kizamani yameuzwa nje. Magari yetu mengi ya kizamani yamekatwa scraper. Magari yetu mengi ya kizamani yameuzwa Kenya. Hatukatai ni ndugu zetu wa East Africa, na bado sisi ni marafiki wazuri na pia washirika wetu wengi wako Kenya na Uganda pia. Kwa hiyo sisemi ni vibaya wachukue au ilikuwa ni vibaya, lakini tukubaliane tu kwamba tumechelewa. Hicho ndio kitu kikubwa, na zaidi hapo basi yale ambayo yamebaki tuyaenzi, tuyatunze. Na kama mtu amelishindwa au haliwezi, sio vibaya katuachia sisi ambao tunajua jinsi ya kuendelea nao, kwa sababu niseme tu ni hazina kwa vizazi vijavyo na vingine vijavyo. Labda niseme kitu kimoja wazi. Wapo ambao wamekuja kutoka nchi mbalimbali wakihitaji magari ya kizamani kutoka kwetu. Lakini ilifika kipindi pia tuseme hapana. Kwa sababu tukiuza yote, watoto wetu watakuta nini? Tutakuwa tumepotoka. Kwamba bwana Tanzania zamani hawakuwa na magari, walikuwa wanatembelea punda tu na farasi au na mifumo mingine ya kutumia. Kwa hiyo na sio tu magari ya kizamani, pia pikipiki za kizamani. Na sio pikipiki za kizamani pia kuna, niseme tu wazi, sisi hatujawa aligned kwenye magari pekee, pia tuko kwenye pikipiki,
pamoja na antique material au vile tunaita vitu vya kale, kuanzia kwenye radio, cameras, music instrument, ikimaanisha vyombo vya muziki na vitu vingine vingi, vigoda, hela za kizamani, sahani za kizamani, mikataba ile mikubwa ya kizamani, chochote kinacho chenye uzamani tunahusika nacho pia. Kwa hiyo hivyo vitu vyote Watanzania wenye navyo wanaona kama labda havina thamani, au labda kwa jinsi yote wakiendelea kukua navyo watavipoteza, bora akatuona na kuona jinsi gani basi sisi tutasaidia kuweza kuviheshimu, kuvienzi na kupreserve kwa ajili ya vizazi vijavyo. Kwa hiyo hiyo ni kitu kingine ambacho tungeweza kusema. Lakini pia tunashukuru pia kwa heshima ambayo tumekuwa tukipewa kutoka kwa nyanja mbali, lakini tunaita car enthusiast, wale watu wanaopenda magari kote Tanzania wamekuwa na heshima kubwa na wakituita sisi ni wazee wao, na heshima hiyo imetusaidia kuwapa elimu mbalimbali na wao pia kutupa elimu mbalimbali, na mwishowe tunakuwa tuna community au jamii nzuri ya watu ambao wanapenda magari. Kuna ile swala kwamba gari la kizamani ni labda ni rahisi. Mfano nikwambie, kuna saa nyingine ukiwa barabarani mtu anakuambia niuzie hiyo. Lakini nakuhakikishia ukimuuzia kesho tu atarudisha. Kwa nini? Kutokana kwamba gari la kizamani kwanza lazima ulipende. Pili, sio rahisi kama watu wanavyodhani. Na pia thamani yake inategemea umeliweka vipi. Kwa hiyo saa nyingine unakuta labda limekaa limechoka, haliwezi likawa na thamani kubwa kama lililotengenezwa na lolotembea. Kwa hiyo hiyo ni notion ambayo nataka niweke wazi kabisa. Na huko duniani basi hakuna magari yenye thamani kama magari ya kizamani, kwa sababu thamani yake inaongezeka. Kumbuka nilisema mwanzo, inaongezeka kila sekunde inayohesabika kutokana na wewe umeliweka vipi. Alafu pia kubwa zaidi, thamani yake inazidi kuongezeka pia kwa sababu pia ni fashion isiyoisha. Yaani wewe kila mara unapojaribu kutumia gari la kizamani, fashion yako, utamu wake au tusemeje kwamba uhalisia wake wakati ule unaendelea kuwepo bila kuisha. Watu wakitaka kufahamu zaidi kuhusu movement kwenye social media, tunapatikana katika Instagram account inaitwa oldschoolrise_tz, and tupo pia Twitter oldschoolrise_tz1, and tupo pia on YouTube oldschoolrise_tz_tz. Kwa mtu anaweza kafika kule akaangalia akipenda, na mawasiliano pia yapo hata on Instagram. Na for any inquiries, kitu kingine, ushauri wetu kuhusu magari ya kizamani kwa Tanzania ni bure. Bure kabisa. Kwamba mtu ana gari lake la kizamani, anataka kulifufua, anataka kujua spare parts anapata wapi, anataka kujua gharama inaweza ikakosti kiasi gani, naweza tukamweleza, tukamweka wazi, bwana hii ina kosti kiasi fulani, hii inahitaji kitu fulani na kitu fulani, ili basi mwisho wa siku iwe na ubora kuwa barabarani, roadworthy.